Karibuni tena kwa chaneli yangu Tamutamu TV. Leo nimeandalia mapishi ya biriani ya kuku. Natumai mtaipenda na mtaijaribu. Usisahau kusubscribe na ubofye kengele itakayokuja ili usipitwe na mapishi. Pia share hii video na wenzenu ili wao pia wapate kufaidika. Kwa mahitaji yetu hapo nina kuku kilo moja ambao nimemosha na nikamchanja chanja vizuri. Kisha kwa kando nina majani ya rosemary, kijiko kimoja ndogo ya bizari ya kuku na nusu kijiko ndogo ya masala powder, kijiko kimoja ya chumvi na nusu kijiko ndogo pilipili manga, kijiko kimoja kubwa ya thomu na kijiko kimoja ndogo ya tangawizi, na kwa kando nina nusu kikombe maziwa mala. Tutaekea bizari zote na thomu isipokuwa mala kwenye kuku. Na tutamchanganya vizuri. Hakikisha ile mahali ambapo umeichanja chanja umeweka bizari vizuri ndani ili kuku ipate kukolea bizari vizuri mpaka kwenye mfupa. Kisha tuongezea nusu kikombe ya maziwa mala. Tutakoroga vizuri. Kisha tutaifinika na tunaweza kuyacha kwa friji kwa usiku nzima ama kuweka kando kwa masaa matatu. Kisha kwa kikaango mafuta moto nina viazi ambao nimekatakata kisha nikaekea rangi ya chakula. Hapa nimetumia rangi ya yellow kuiwekea kwenye chakula, yani rangi ya manjano. Tutaikaanga viazi vyetu. Na ikiwa rangi ina viazi ina rangi aina hii ni vigumu kujua kama imeiva. Kwa hiyo tutajaribu kuikata kuangalia kama imeiva. Kama vile tunavyoona kisu inapita kwa vizuri, viazi vyetu vimeiva na siko tayari kuepuliwa motoni. Kisha tutachukua kipande cha kuku na tuichotee kwenye unga wa ngano. Na tutaigotagota kutoa unga zaidi, kisha tutaikaanga. Na ikiwa utaweka kuku yako, utaiacha ikae kwa masaa mengi na bizari, usiogope kuku haitoiva, usijali. Kuku itaiva vizuri ikiwa itakaa kwa masaa kidogo chache. Kwa mchanganyiko wa maziwa mala na bizari. Tutapendua pande za kuku kuhakikisha pande zote zimepikika. Endelea kuzipika hadi uone imegeuka rangi ya dhahabu. Kisha tutaziepua motoni. Kwa kikaango nyingine, tutaekea mafuta ya uto kiasi, na tutaekea zabibu. Hapa nimetumia zabibu nyeusi, lakini naweza kutumia ile ya rangi ya brown pia, na karoti niliyokata pande nyembamba nyembamba. Taikoroga vizuri, na taongezea vipande vya pilipili boga pia niliyokata nyembamba nyembamba. Taendelea kuikoroga vipande vya karoti na pilipili boga hadi karoti iwe nusu imeiva. Ikishakuwa nusu imeiva, tutaepua motoni.
Kisha kwenye hiyo kikaango tutawekea vitunguu tuliyokata slesi slesi. Hapa nimetumia vitunguu mbili ndogo. Taikoroga hadi igeuke kuwa rangi ya dhahabu. Kisha tutawekea bizari zetu nzima, hapo na karafuu, iliki, abdalasini na bizari nyembamba. Tutawekea. Kisha tutaongezea vipande vya tomato. Na tutaendelea kuikoroga vizuri. Tutaongezea robo kikombe maji. Tutaikoroga. Kisha tutaifinika hadi tomato zilainike na zianze kuvurugika. Kama vile tunavyoona tomato imeanza kuvurugika, tutaweka kijiko kimoja kubwa ya somo, kijiko kimoja na nusu ya tomato paste, yani nyanya ya mkebe, na kijiko kimoja kubwa ya paprika, kijiko kimoja na nusu ya chumvi. Kisha hapo nimeweka kijiko kimoja kubwa na nusu ya bizari ya biriani na tutaikoroga vizuri. Hapa niniwe ni radhi, kamera ilizimika, lakini niliweka kikombe kimoja ya maziwa mala na kikombe kasorobo ya maji. Kisha nikaikoroga hadi nikapata mchanganyiko huo mzito. Kama vile tunavyoona kawaida ya biriani huwa huenda kawa na mafuta juu yake. Tutachota mafuta hii kiasi, hatutaichota yote. Tutaichota na tutaweka kando. Tutaitumia hii mafuta kuipikia wali wetu, itaipa taste nzuri kwenye wali. Ikiwa unataka mchuzi wako uwe mzito, taifinika uache itokote tena, lakini ukitaka isiwe mzito sana, unaweza ukaongezea kama nusu kikombe maji. Mimi nimependelea mchuzi wangu uwe mzito mzito. Kisha tutaongezea vipande vya kuku tulizochoma na viazi. Tukoroga vizuri na hakikisha imepata rojo vizuri. Nateka vipande vya viazi. Rojo letu liko tayari. Hapa kwa sufuria kando nimetumia vikombe 4 ya maji kwa vikombe 3 ya basmati rice. Nimetumia basmati rice. Kisha nikaongezea vipande vya iliki na abdalasini. Na nikaongezea takriban kama vijiko viwili na kidogo ya zaidi ya chumvi. Lakini unapoweka onja ili uweke chumvi kiasi yako. Kisha tutawekea wali yetu na ile mafuta ambayo tulikuwa tunaiweka kando. Taifinika na tungoje hadi wali uive. Kama vile tunavyoona maji imepungua, tutachukua rangi ya rangi ya chakula, tutawekea maji kidogo na tutawekea kwenye juu ya biriani yetu. Uzuri wa biriani ni rangi ya wali kuwa na rangi ya manjano. Kisha tutaongezea mchanganyiko wa karoti na zabibu kwa juu. Hapa nimetumia nusu nyingine niliweka kando na nitaitumia kupambia juu. Kama vile tunavyoona wali wetu uko tayari, umeiva vizuri. Umeiva vizuri pande zote. Natumai mmependa recipe yangu. Msisahau kusubscribe na uwefe kengele itakayokuja. Mshare na wenzenu na ucomment kama una swali yoyote. Na usisahau
Kila mtu ni mpishi. Kwaherini kwa leo.